Visa vya wizi wa mifugo maeneo ya Mau vinavyosababisha vita vya kikabila baina ya jamii za Maasai na Kipsigis. Naibu kamishna wa Narok Kusini Felix Kisalu amejumuisha wanawake katika juhudi za kumaliza uhalifu kwa ushirikiano na wazee wa mitaa. Hata hivyo, wakazi wanalalamikia kuachiliwa kwa washukiwa wa visa vya wizi wa mifugo. Mwezi jana, sherehe maalum za amani zilifanywa kuadhimisha miaka mitatu tangu kurejeshwa kwa amani eneo hilo, ambako takriban watu wanne walipoteza maisha na mamalioni ya mali kuharibiwa. Aidha, Kisalu ameelezea haja ya kufanya msako wa nyumba hadi nyumba ili kudhibiti uzaji wa unywaji wa pombe haramu. Mwende door to door kwa hiyo wakorogaji. Sababu hao kina mama ndio wanajua uchungu ya hiyo. Watu wengine pia hata wawezi somesha watoto, sababu pesa yote inaenda changaa. Yes. Watu wengine hata wameshindwa na maboma, sababu huko wamekuwa zero kwa changaa. Yes. Ama namna gani? Kwa hivyo kina mama, muamuke, msitusaidie, tuende door to door tumalize changaa katika area hii. Kina mama tumeamua maneno ya pombe area hii yetu sisi tutasimamisha. Tutafanya chenye tunaweza ndio hii pombe iishe. Na kwa upande ya wizi, sisi wa mama tena juu wenye wanatumiwa saa hii ni watoto wetu. Tumekasirika, tumesema hiyo maneno ikomeshwe mara moja. Shida kubwa sana inatokera sana ni mambo ya wizi. Wizi ndio inachangia sisi yote tukose usalama. Usiku na msiku mbuzi inaenda, ng'ombe inaenda, hatuna usalama hapa. Na hii wizi imetukapa kabisa. Na tena hiyo mwizi ako na evidence ya kutosha, kwa sababu alikuwa mwizi na ameshikwa miaka nenda miaka rudi mpaka saizi. Hao wote saizi wanajulikana.